Silvester Stanislaus Mpunga, natokea Mtwara Pride FM. Mimi kama mtangazaji redio imeweza kunisaidia kwanza kabisa kuongeza kipato, kujitegemea, kuweza kuendesha maisha yangu kutokana na redio. Lakini swala la pili imenisaidia kuaminika katika jamii. Watu wamekuwa wakiniamini, jua namsikia kwenye redio, kwa hiyo nimekuwa nikiaminika kirahisi. Lakini pia swala la tatu nimekuwa na connection na watu mbalimbali, nimekuwa nikifahamiana na watu mbalimbali kutokana na redio, warika zote hata mataifa mbalimbali. Jamii ambayo tuzunguka wasikilizaji wameweza kubadilishwa na redio. Jamii ambayo nazunguka mimi ilikuwa na mawazo mgando ya kutokuwa na customer care nzuri. Kwa hiyo kupitia redio wameweza kubadilika na kuweza kuhudumia wateja na wamekuwa na customer care nzuri. Lakini pia jambo la mwisho, kupitia kipindi changu cha salamu za babu nimeweza kubadilisha jamii ambayo inatuzunguka au wasikilizaji, kuweza serikali imeweza kuweka matuta katika baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa hayana matuta na wanafunzi wamekuwa gongo, especially katika maeneo ya mashuleni. Asante.